Yo, inakuwaje basi rafiki zangu, ndugu zangu, familia yangu mnaolitazama kupitia YouTube channel yangu ya C Sound Beats. Ni mimi Clayton TZ kutokea Tanzania nikiwa na toa huduma hii hapa ya music production kupitia hapa channel yangu ya YouTube. Nashukuru sana kwa sapoti mnazonipatia na mnazozidi kunionyesha mpaka leo hii, since way back until this time around, wote mpo na mimi napenda sana. So leo lengo langu ni kukuonyesha jinsi gani unaweza kufanya mastering ya beat kwa kutumia plugins mbili tu kutokea kwenye FL Studio. So kuna beat hapa nilikuwa naipiga ama melody, kama unavyojua Clay ni mkali wa melody always. Then nilikuwa natengeneza kitu hapa. Sasa hapa inatakiwa tulete good sound kwenye hii hapa beat. Unaweza kuona nalia vizuri, lakini bado haijafanyiwa mastering. So unachotakiwa tufanye hapa ni kufanya mastering. Cha kwanza nitakusikilizisha nipige vitu almost nane. Cha kwanza ni hizi hapa drums. So let me play hapa single. Sasa cha kwanza, ili kupata good sound, angalia mziki wako unavyoanza kuumade. Ridhishwa na sound unaotoka nayo. Kutwende cha pili, nimeweka key za strings, lakini ukiangalia huku nimezishusha kinoma mwanangu. Nimeshusha dia hapa, lakini zilikuwa hapa juu, zilikuwa hapa, nimeshusha mpaka hapa kwa sababu mimi sipendi kelele. Cha tatu, ndugu yangu, nimeweka kiki hapa. Kiki haijafanyiwa mixing wala mastering, kiki hapa. Na kupiga nini kingine? Tumeenda kupiga gitaa letu kutoka kwenye plugin yetu nzuri kabisa ya Omnisphere. Tuna gitaa hapa nzuri. Kama unavyoliona gitaa letu ile hapa, tumeenda kupiga kitu cha tano ambacho ni Omnisphere pia. Hizi inaitwa Plugged Arrays. Kama una Omnisphere utakuwa na enjoy hili vibe, na kama huna, fanya unavyoweza uipate. Okay, so lengo tusipoteze muda, tusikie tu vitu vyetu. Kuna hizi kanjamat, kanjamat zinatoka kwenye Orient Express contact. Hizi ni elite beti zinatokana kwenye zinatakika zinatokea kwenye plugin ya Flex. So utakuta hapa nimezipanga ndani like this. Kama navyokuambia, basi nazipendaga sana hizi. So tunakupiga cha mwisho bwana hapa. Cha mwisho kilikuwa ni hii bass ambayo ni 3x Oski, inatoka kwenye Nexus nani, I mean inatoka kwenye ndani ya FL Studio. Hii bass inaitwa 3x Oski. This one is came from FL Studio, so you don't need to install this if you have already installed FL Studio, so you will find it inside. Avoiding waste more time, lakini hapa tutaanza sasa kwenda kufanya mastering ya hii hapa biti, ili basi watu waone tunaweza kupata vipi sound nzuri. Cha kwanza kabisa, hakikisha hii limiter ume turn off. Unaweza kaizima hapa au kaingia ndani ukaidelete kabisa, isiwepo, kukawa kupo empty kwenye hii track yako, afuku kumeshaka kwenye mixer huku umekaa kwenye sehemu sasa za kuinset vitu ambavyo unaenda kufanyia master. Tumesema tutatumia vitu viwili tu. Okay, nitaanza kuinsert kitu changu cha kwanza ambacho mimi nakitumia, kinaitwa maximums.
Hii Maximums guys inatoka kwenye Afra Studio ndani. Hii Maximums inafanya kazi kubwa sana kwenye mziki. Lakini mimi naitumia kwenye sehemu mbili tu. Naitumia kwenye kuchuja, naitumia kwenye kucompress. Tarudia tena, naitumia kwenye kuchuja na naitumia kwenye kucompress. Sasa basi, ukiingia hapa, ukiopen tu hivi kawaida, hii beat automatic ina kelele, lakini wewe uwezi kuzisikia kwa sikio la kawaida. Yaani ukisikia hivi unaona kama iko fresh tu. Sasa hii Maximum watu wanaitumia sehemu nyingi ndani na preset, a lot of preset, ina patch drum. Inafanya mastering na clear masters. Preset zake ambazo wewe unaweza kuzitumia ukizipenda na kuwekea tu hapo. Sikia uone zinavyo boost. Hii nayo ni nzuri, lakini inatakiwa ubalance vitu vyako. Sababu hivi venye sauti itabidi ubalance. Lakini mimi sipo, hii ni kwa ajili ya kuboost, lakini sipo kwa lengo kukuonyesha hii hapa kwa ajili ya kuboost. Na kuwekea hizi preset kama tunazitest, uone zinapopandisha beat pia, lakini kelele pia zinakuwa zimepanda juu. So what you need to do is unaweza ukawa una boost. Jamini, sound zao zimekaa sawa, unaweza kutumia hii preset inaitwa Slam Up Master kwa ajili ya kumaster beat yako. So, kwa wale ambao wanajiamini kwamba vitu vyao vimekuwa mastered vizuri. Mimi hapa kwangu bado havijawa balance, ndio maana una kabisa zinazingua. Kiplay hapa. Hata nikizima hii nikiplay, mara beat inakolia chini, nikiwasha. So hapa sasa utaona. Sasa step ya kwanza ya mimi ninavyoitumia Maximum, cha kwanza nakuja kwenye ndani ya step ya hizi step naika default. Yaani kwanza sitaki kutumia preset yoyote. Na izumu hii Maximum yangu hiyo nimeizumu ikiwa hivi kubwa. Kuna vitu ambavyo nitadeal navyo. Cha kwanza nitakuja hapo kubonyeza solo. Umepaona hapa? Wala unasema mouse sio ionekani. Angalia mouse yangu hapa chini, kuna sehemu pameandikwa solo. Nakuja ku solo hapa ili nisikilize sehemu moja moja. Nasikiliza kwenye low. Hapa unaweza ka boost low hapa hapa ilipo. Kuna midi. Afu kuna high. Sasa mimi ninachokifanyaga kila siku, nakuja kwenye low nasikiliza. Sasa hapa kuna pre na post. Umeelewa? So kuna pre gain and post gain. Na unaweza ukarudisha pia ukapunguza pre na post. Pre inakaa kabla ya before, alafu post ni after. You understand? Kwa pre ni mwanzoni and post mwishoni. Sasa kitu ambacho natakiwa kumark ni kuelewa hivyo vitu pia. Sasa mimi nitakuja kwenye pre yangu, naweza nikaboost. Kiboost angalia hapa, utaona kuna mstari na pana. Kwa mfano nikiboost hadi huku juu utasikia. Maona hivi unaweza kufanya mixing kama kichaa, lakini unarudisha. Mimi nitarudisha, nita boost kidogo tu. Mstari wangu hapa papo unakaa hapo. Nitaenda kuja ku boost na post huko kidogo.
Takaa hapo ndasikiliza. So hapo mimi nitakuwa nimeridhika napo kwa sababu sound yangu nimeipenda mwenyewe. Sasa kitu ambacho nitakachokuja kukifuata hapa cha pili nikuja kusikiliza kwenye midi. Sasa kelele nyingi za kwenye mziki zinakaga kwenye midi. Ila zile zinazochoma zinakaa kwenye high. Kuna beat na zile zinakuwa kwenye high lakini sikiza hapo kwenye midi panavolia. Sasa basi, hapa mimi nitakuja kupunguza. Nitapunguza kwenye plie. Sasa hapo utaangalia ile mstari na shusha chini, sipandishi juu kama nilivyo boost. Ku boost unaenda juu. Kupunguza unakuja chini, kwa nitaipunguza kimtindo mpaka hapa. Hapa labda. Hii ni plie, nitakuja na post pia nitapunguza zikae the same hapo. Nimepungua hapo. Kwenye hai huku sitogusa chochote. Nitapacha unaweza kaongeza unavyopenda lakini mimi kwa biti zangu sipendi zichome. Kwa kama sipendi zichome nitaika pangala midi yangu nime control kimtindo hadi hapa. Sijaweka huku chini. Kiweka chini naweza ukizikata kabisa unaharibu. So hapa nita toa hiyo solo ndasikiliza biti yote. Kwa sikio la kawaida unaweza kaona hatujafanya kitu. Ngoja tuizime. Taiwash. Taitoa. Taiwasha. Okay. Sasa hapa nitakuwa nimefanya kitu cha kwanza cha kuchuja. Kuchuja ndo kutoa zile midi, kupunguza, kufanya hapa nimei punguza biti yangu. Nimeichuja vitu vile vya uchafu, nimevitoa. Sasa hapa naweza nikaenda kuboost. Kwa sababu usianze tu kuboost alafu baadaye ndio uje uchuje vitu. Hapana, baadaye tutakuja kupunguza vitu vyenye sauti ya juu. Ila kwanza natakiwa uchuje, utoe vile vya uchafu, the distortion uziondoe. Kisha ziondoa, biti yako inakuwa clear, then ndio unaenda kuiboost. Sijui umenielewa. Hapa sisi tumeshatumia maximums kama kuboost. Kuhunani kufanyeje? Tumetumia maximums kuchuja. Tujetumia kumaster. Kuna wengine wanatumia pia kumaster na nini unajua. Kwa hapa hata kama uka insert nani maximums nyingine, ukaja kutaka kuitumia kama boost, nilikwambia tumia ile plugin hata clear master. Twende hapo. Tusikilize sasa. Sasa kwa mimi kuna kazi imefanyika, naacha hii boost afu ndaizima hii hapa hii tulochujia. Mbona? Kirudisha unaona kabisa kuna kitu kimefanyaje? Kimepungua. Sasa mimi sitotumia hii hapa kuboost. Guys, nitatumia plugin inaitwa Fruity Blood Overdrive. Hii nayo inapunguza distortion na ina nini? Ni dynamic pia. Kwa mimi nitainset hapa. Nitakuwa nimeizima hapa. Nitaiwasha. Nikitoa ile maximum yangu kuchujia, nikiacha hii boost kuna kelele unazisikia. Hapa ulivyo boost kuna vitu vitakuwa vipo juu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuja kusikiliza tena from the scratch. Cha kwanza hapa tutaacha, hapana shida. Tutaenda cha pili. Kazi po chini tutazipunguza kidogo. Tutaenda cha tatu. Hii ni kiki. Nitakuja kukuonyesha jinsi ya kujaza kiki tukimaliza hapa. Tutaenda cha nne. Oh my god, sorry. Tutaileta hii gitaa kwenye mixer.
Hii hapa imeshakuja. Sasa huko kwenye mixer nako pia kuna hapa kuna hivi vidude vitatu, umeviona hivi. Kuna low, kuna midi na kuna high. Sasa kama kuna zile zile low cut unataka kuziondoa, utatumia hii hapa kukata hizo low cut. Kwa sababu ukipandisha juu inakuwa hizo low cut ziko high. Kwa tutaibalance kidogo hizo low cut, tutazikati pap. Afpia sound kama ipo juu utai minimize. Kama itakuwa chini tutai pandisha. Tuone kingine kinachofuata. Hii hapa nakumbuka nilishusha, maana ilikuwa hapa. Kanalia sana, tutaishusha hii. Leo iwe nasikika lakini isipige kelele. Unaona hapa? Hapo hapo kwanza. Tutakwenda kinachofuata, namba 6. Hii utashusha sauti tu. Isikike lakini isipige kelele. Hapa tunafanya kwa solo, lakini baadaye tutakuja kusikiliza kwa all tracks zikiwa pamoja. Tutaona pale ilikuwa juu ipi, tutakuja kuipunguza tena. Kwa hiyo hichi kitendo kinaitwa balancing. Hapa ndo tuna balance sauti. Baada ya kuboost, vitu vingi sana vinanyanyuka juu, vinaenda kukera pia. Ukishafanya mastering, vitu vingi sana vinapanda juu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwenda pia kubalance hizo sauti zako. Una balance vipi? Ndio hapa unaangalia ipi ipo juu, ipi ina low cut ama ina high cut sana. Unapunguza. Kwa hii nimeona ipo juu, tumeipunguza kidogo. Tutakwenda kusikiliza kinachofuata. Afu ina reverb nyingi sana. Na reverb yake nimetumia huko kundani, kwa tutaipunguza ile reverb mix, tutaiweka hapa. Hapo tutakuja na yeye kuileta kwenye mix huko ili tuipunguze sauti. Tutakipunguza mpaka hapa maybe. Fanya mda ule ndo maana kika nazingua. Hapa palikuwa pana shida kidogo kwa sababu tulikuwa tuna root mda ule. Kuna mda nilikuwa na root vitu hapa. Sorry kidogo. Yeah, vitu wanaka vijitegemea like this. So nikuwa natengeza group nikuwa na root. So hapa tutashusha sauti kwenye ichi. So baada hapa tutakwenda kusikiliza kingine.
Bezi nalo tulete huku kwenye mixer. Oh my god, okay. Okay, tutakwenda kusikiliza kitu kingine. Cha mwisho na ndio hivi vya mwisho. Sasa tuta play vyote kwa sababu tumeshavipunguza, lakini hatuja hatuna maana kwamba vimekaa sawa vyote. Tukiwa tuna play hapa ndio tutakuja kupata jibu je vyote vimekaa sawa. Let me do this. This is key. Imezima ni? Ah, kuna vitu vingine vimezima huko, sorry. So tutavisikiliza. Sasa mimi kelele nazisikia kwenye hizi snare sijui hivi. Hapa sijapaelewa vizuri ya. Snare moja hapa haijabamba. Tafute snare moja kwenye sample, hizo si sound kit to rim. Tu insert hii hapa tuone sound itakuwaje. At least hapa. Unajua vitu vingine ni vidogo lakini vinaweza vikaanza kusababisha matatizo makubwa kwenye final ile sound unaoisikiliza beat yako. So hapa tukiwa tumemaster tutasikiliza tena. Bado pana ukali, yani pana ukali. Sikia hapa. Hapa fresh. Sasa hapa kuja kwenye hii hapa kiki, niliku promise kwamba mwishoni tutakuja kukuonyesha jinsi unaweza kaijaza kiki. Kiki hapa inalia normal tu, of course. Umeona hata kama tumemaster beat lakini kiki imenyanyuka lakini sio kivile. Sasa utakuja kuisolo yenyewe, utai click pop, itakuwa ishafika kwenye mastering huko. Solo iko hapa. Kiki ni hii hapa hii kwa sababu tulishaileta huko. Tutakuja kuchukua parametric EQ hii hapa namba 2. Hii bwana ukiingia ndani kwenye preset utakutana na preset ya kiki hii hapa. Ukishakutana na hii preset ya kiki, ukiplay hapa utaona tu kiki pia inaongezeka automatic, lakini wewe utashusha hizi frequency mpaka hapa kwenye 881 21% hapo, then hii utaipandisha mpaka utakapoona unataka. Unaweza kaipandisha hadi hapa lakini utaweka kwanza hapa. Sikiliza. Kumaanisha hiyo inaweza kajia sana ikawa vita pia. Weke maeneo haya hapa. Haya, twende sasa tusikilize. Unaona hapo umetumia only two plugins kwenye mastering ya beat yako na imekuwa na mekupa hii good sound pia. Kocha kwanza select good sample. Piga melodi zako afu njoo malizia huko. I'm sure you'll get a good melody as you want. So for me hapa nikizima zile mbili nilizozitumia ukisikiliza sound ya beat. Ona hii. Kachuja kamata. Mwambie tumepata hii sound, tumetumia nini? Mwambie tumetumia maximums na hii of fruit overdrive.
these two plugins zimemake hiyo beat imekuwa fire. So sina la ziada, lengo langu leo lilikuwa ni kukuonyesha jinsi gani unaweza ukamix na ukamaster beat yako. Kwa wale ambao wameenjoy na wameelewa nilichokifanya hapa kwa kutumia hizi two plugins, comment hapo chini tuambie unatazama hii tutorial ukiwa wapi. Comment your country or type it. Say you watch this tutorial from America, USA, Kenya, Tanzania. Tanzania upo mkoa gani? Twara, Manyara, Ruvuma kule Songea kwetu na sehemu zingine. So kwa kuonyesha kwamba tuko pamoja, nikuage goodbye.